أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم ولكن يسعه منكم بسط الوجه وحسن الخلق. Ndugu zangu, bado tuko katika kiwango cha uongozi wa kimaadili na tulikuwa twazungumzia mwisho yana zile wanazuoni wanazoziita mu'tayat, matokeo na athari za akhlaq katika jamii na mchango wake. Tukazungumza masala ya almuharrikia, kwamba ndio msukumo wa kufanya mambo. Mmoja katika wanazuoni katika kuifasiri ile hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, adai na ni mambo yataka utafiti zaidi. Alitupa suala akanena, mbona mtume atumie neno makarim asitumie neno mahasin? Kawa yuajaribu kueleza ziwango ziwili za akhlaq. Kuna makarimul akhlaq, kuna na mahasinul akhlaq, ambao Kiswahili sote tutafasiri tabia mzuri. Lakini pale kumetumika neno makarim na hapa kumetumika neno mahasin. Kisha katika kuijadili fikra hii akaja akafanya mukarana baina ya magharibi na huku kwetu katika ulimwengu wa Kiislamu. Mfano, leo wazungu wametushinda katika baadhi ya mambo ulimwengu wa leo na kabla ya leo, katika masala ya ukweli. Sikia, watu wapenda kusema ukweli. Katika masala ya ahadi mathalan, katika masala ya mipango fulani ya kimaisha. Sasa yeye auliza tuseme zile ni makarimul akhlaq, akatae. Asema zile ni mahasinul akhlaq, si makarimul akhlaq.
Kwa hivyo, na hapa kuna nukta muhimu, lao maneno yake yatakubalika. Kwa hivyo, akhlaki tunazozizungumzia sisi ambazo zataka zitawali kuongoza jamii ili tupate uongozi wa kimaadili ni makarimul akhlaq si mahasinul. Yenye tafauti yake nini? Anena yeye. Anena unapofanya jambo zuri kwa mtu kwa lengo la kumlipa au kutarajia kulipwa, hiyo si katika makarimul akhlaq. Si katika makarimul akhlaq. Turudi pale pale, mathalan wamsikia mtu akwambia ni muhimu leo nenda kwenye kuzika. Kimuuliza kwa nini, akambia mimi nilipofiliwa na mamangu huyu alikuya. Kwa hivyo wewe wenda kumzika si kwa sababu ni Mungu amekwambia ufanye nini, bali wenda kuzika kwa sababu ya kurudisha nini? Hisani. Bila shaka si kitu kiovu, hal jazaul ihsani illa al ihsan. Lakini hizi wanazia mkuu kiasi fulani ni akhlaqun tijaria, ni tabia za kibiashara, ama ni akhlaqun naf'iyya, ni tabia za kimanufaa, nafanya kwa ajili amenifanyia, namzika ili kesho apate kunipa kura yake, nafanya kadhaa ili fanye kadhaa. Hizi ni zitu kidogo za angusha thamani ya akhlaqi katika nini, katika kuilea jamii. Ndio ile hadithi zitusema katika wema ni antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka, ni kumuunga anaye kukata na kumpa anaye kunyima, wa hakadha. Pale ndipo kunapodhihiri kitu sasa kinaitwa makarimul akhlaq, sio mahasinul akhlaq. Ndio utaona lau kutaweza kujengwa zitu kama hizi, jamii itafika mbali. Pili, katika matokeo ya uongozi wa kimaadili ukijengwa katika jamii ni uongozi utadumu. Wajua kuna zitu ziwili ni lazima tuzitafautishe kama Waislamu katika mapambano yetu. Hapa sisi uchelewa sana, ama mara nyingine hamasa hutupanda. Kuna tofauti baina ya kufaulu na kuna tofauti baina ya kudumu baada ya kufaulu. Narudia. Kuna ushindi, kuna na kudumisha ushindi. Mara nyingi Uislamu haipiganii ushindi. Mara nyingi Uislamu hupigania kudumu kitakachokushinda. Yule akatwambia fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil al-mukuth al-baqaa. Na wanazuoni watuambia al-qiyadatu allati tartakizu ala mabadi'a wa qiyam wa akhlaq hiya allati tadum. Uongozi unaokitishwa katika misingi na katika maadili, hono ndio uongozi. Sio hatuneni utafaulu ushindre, haa, waweza usishindre, lakini ndio utakao kudumu. Na hapa pataka maono mazuri ya kuona mambo. Siku wale makafiri walipomshika Nabii Allah Yahya mnyonge, hana wafuasi pengine isipokuwa kwa kadiri ya Zanda, wao wana majeshi, wao wamiliki jamii, kila kitu, wakatunda kisu, wakamtinda, wakamkata kitwa chake,
wakakitukua kitu wakakitia tasani wakampekea mahari nani mwanamke. Siku ile ni nani aliyokuwa mshindi? Hapa ndipo mahala muhimu sana. Siku ile ni nani alikuwa mshindi na ni nani aliyekuwa mshindwa? Lakini misingi ya aliyetindwa na aliyetinda, tabia na values alozipigania aliyotindwa na alokuwa akizitetea aliyetinda, ziliobaki katika dunia za nani? Bila shaka Nabii Allah Yahya. Na pangine sasa yao tukiulizana alomtinda Nabii Allah Yahya ina lake nani? Paka kila mmoja kwamba ngoja kaangalie, ngoja nikarudie. Lakini watu wote duniani wamzungumza nani? Ya Yahya. Hapa ndipo mahala watu watakapofahamu sana. Vile vile ukiyapeka masuala hayo hayo leo katika uwanda wa Karbala, baina ya aliyotinda na aliyetindwa, mshindi siku ile alikuwa nani na values na principles zinazoendelea leo kutawali ulimwengu na kutajika na kusifika ni za nani? Wale fa amma dhahabu fa amal zabadu fayadhhabu, lile povu. Simuliona lile povu sasa alikwambia huyu ni nini? Ni hamasa za povu, sio lile povu kisha ufanya nini? Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, upotea. Wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ardh. Ndio kuna usemi husema ufalme, yani utawala, waweza kudumu na ukafiri. Maneno makubwa haya. Ufalme waweza kudumu na ukafiri, lakini hauwezi kudumu na udhalimu. Hauwezi kudumu. Yani kwawezekana kuwa na mtawala ni kafiri, lakini ni nani? Ni mwadilifu. Utawala wake ukabarikiwa ukadumu, lakini utawala wa anayojiita yeye ni mtu wa Mungu lakini ni dhalimu, hauwezi kudumu. Kwa sababu kudumu na kutodumu hakufuati kiasi kikubwa imani yako uliotawala ni nini. Kwafuata values zako zinazotawala ni zipi. Ndio leo nikamwambia mtumi alipokuwa ameemewa, akawaita watu wake akawaambia, kuna mtawala mmoja Mkristo yuko wapi huko? Habasha. Lakini ni mwadilifu. Si Muislamu. Ni nani? Ni mwadilifu. Fungani safari, kimbiani nyote, nendani mukaketi huko, mutapata himaya huko. Na waqi'an yalithibitishwa kimatendo maneno ya mtume. Kwa sababu Makureishi hawakutupa mbao. Waliposikia jamaa wamekimbia kule, wakaona ni hatari. Sasa tutafute marafiki wa Najashi wenye influence na Najashi, tuwatume na mazawadi kwenda kumconvince Najashi awatoe hawa turudishie huku. Ni nani? Ndio kukapatikana mmoja, ni Amr ibn al-As, sio? Kwamba walikuwa na marafiki, akaambiwa nenda ukazungumze na Najashi. Angalia uadilifu. Wale walipoingia kule pamoja, wale ni marafiki, wale wamekwenda watu maskini jamani, ni sharti muhimu. Hawakwenda na wao kama kina Abu Sufiani kina nani, ni kina watu wa kuokota ukota, watu wanyonge. Amr ibn al-As ni kategori nyingine. Hata alipoingia pale kwenye majlisi, wale wamepigishwa foleni kule, yeye ukezie kwenye kiti na nani, na mfalme, kwamba yeye si kama wao. Akamweleza akamwambia, hawa wameharibu kule kwao, hawa watu wafujo, kwa lugha za kikwetu, hawa watu wafujo, wameita itikadi tofauti, wamekuwa kutukana wazazi wetu, wamekuwa sijui kadhaa. Angalia uadilifu. Najashi akamwambia, nimekusikia Amr,
lakini kama hakimu siwezi kutoa uamuzi paka niwasikie na wao. Nani mzungumzaji wenu? Utazungumza nyote ama mtamwata mmoja? Wakamwambia ni Jaafar ibn Abi Talib ibn ammi ya mtume. Jaafar akatoka, hebu elezeni vipi nyinyi? Jaafar akamweleza, sisi tulikuwa hivi, Muhammad amekuja ametuambia mambo haya tuyafanyayo si sawa, tufanye hivi. Vipi? Sisi tulikuwa mwenye nguvu humuonea mnyonge, sisi tulikuwa tukila khabaith, sisi akamweleza yale machafu yote. Amri hawezi kuyakanusha mambo ufanywa Maka. Ehe, Muhammad amewambiaje? Ametuambia tusinene urongo, ametuambia kadha kadha. Amri akafungua bao akavunga hoja zake. Sasa utakuta jamaa ukiwamaliza hoja hutafuta mahala penye weakness. Ziko sana hizi tabia. Kaambia hawa unena maneno maovu sana kuhusu Nabii Isa. Ayole ni Mkristo. Umenielewa? Na Mkristo wewe ukitaka kumpandisha utamtia wapi? Kaambia hawa unena maneno mengine kuhusu Nabii Isa. Na hapa ndipo pataka uhodari sana hapa. Kama Firaun. Firaun aliposhindwa huja na Nabii Allah Musa mbele za watu umati tele, alipomwambia mimi Mola wangu sijui huua na huhuisha, Firaun akamwambia mimi naweza kuua naweza kuhuisha. Akamwambia toa watu wawili jela. Akamuua mmoja mmoja akamsamehe. Akamwambia haya nipa nyingine. Nabii Musa akamwambia Mola wangu hulitoa yua wapi? Mashariki. Akalipeka wapi? Magharibi. Hala fa'ti biha min al-mashriqi ila al-maghrib. Hala wewe libadilishe kesho litoke huku lende huku. Fabuhita. Akafungwa bao Firaun. Alipofungwa bao akaja kwenye uslubu wa istifzaz. Mimi huita ni uchokozi huu. Au hata mashekhe baadhi wanao uslubu huu. Alipokuja akamwambia fama balul quruni alula, mababa zao hawa jamaa wote hawa mamotoni ma peponi. Sababu wewe umeyaita yeye. Wewe huyu Mungu umemweta yeye mpia wewe sio? Na umetuambia sisi mapotevu kwa sababu ya huyu Mungu mpia. Tuachane nao. Mababa zetu na mababu zetu. Na mtu ukimtajia babake hapo. Sasa wewe fikiria Nabii Musa akemwambia mababa zenu na mababu zenu na mababu zenu wote motoni. Ungelibaki mtu pale. Ule ni mtego. Angalia Nabii Allah Musa alivyoihepa ile swala naye. Kiuhodari. Alipomwambia fama balul qurunil ula, akamwambia ilmuha, mimi sikuwetwa kuhesabu watu. Mimi nimeetwa usawa ni hunu ni unene hunu ni sawa. Upi atangia peponi, upi atangia motoni si kazi yangu. Tupo vizuri sana. Fama balul quruni alula, akamwambia ilmuha inda rabbi. Hivi hivi sasa jamaa akamtidia na jashi huko. Akamwambia muulize kuhusu Isa. Wana maneno maneno makubwa unena. Ah, Jaafar ndoe. Mwasemaje Muhammad awaambia nini kuhusu Isa? Akamwambia utaniruhusu? Angalia pale pale. Utaniruhusu nikusomee aya alozotufundisha Muhammad kuhusu nani? Isa. Pale Jaafar bin Abi Talib alikuwa anataka kutumia mawe mawili kumpiga nani? Najashi. Jiwe la kwanza alikuwa aweza kumueleza bila kusoma Qur'ani. Alikuwa aweza kumueleza sisi tuamini kwamba Maryam ni mwanamke mtakatifu hakuzini, sawa? Bali alipata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, akazaa kiumbe kitakatifu ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Alikuwa aweza kuyanena yale. Lakini aliyanena hayo kisha akatumia na unsur wa balagha na ufasaha wa Qur'an. Ilo muathiri zaidi na jashi ni ile uslubu wa Qur'ani ulivyokuwa kileleza ile tatizo. Tukamsomea ile sehemu ya suratu
idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, sio paka alipokuja ule nini akamwambia inni a'udhu bika minar rahmani in kunta, akamwambia mimi nimekuja ni rasulu li ahaba laki ghulaman zakia, akamwambia qala anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya, qala kadhaliki qala rabbuki huwa, paka kazi soma mara kitahamaki ule najashi matozi ufanya nini yamtiririka, ndipo pale aliposonga akamwambia Jafar ndo karibu na mimi sasa, akaenda mpaka ikawa baina yao karibu wa muhudarana wamesimama, akatunda ule mti wake wa kifalme aloushika akauchora tiati akapiga kama mstari, kisha akamwambia baina yetu na nyinyi ni kadri ya huu mstari, hatuna tofauti kubwa baina yetu, yani Ukristo na nyinyi Waislamu, tunavyoamini kuhusu Maria, kuhusu Nabii Isa hauzidi huno mstari, bali katika hadithi inasema imekuja katika mishkatin za toka kidaka kimoya hizi. Nendeni nimewapa uhuru muishi katika dola yangu na hakuna mtu kuangilia. Kisha akawaambia washauri wake zawadi zote waliokuwa nazo kina amri warudishieni wenyewe. Yaani mimi si mtu wa kununuliwa. Nataka kuambia kwamba nyinyi mmeona mmeleta zawadi kwamba mimi nitawatukua watu wanyonge niwape. Hapa katika dola yangu mnyonge hadhulumiwi. Ndio hilo waambia mimi ufalme wadumu na uadilifu hata kama mbaki kafiri, na ufalme na utawala hauwezi kudumu na udhalimu hata kama wadai ni ufalme wa Mungu. Hii ni nukta muhimu. Kwa hivyo tukitaka mambo ya kudumu hapa kwetu sasa katika mageuzi tunayoyafanya, itategemea sisi tuataka mageuzi aina gani, ya yeo yeo, ya ushindi, ya kuteza ngoma fulani amemshinda fulani, ama twataka mageuzi na mabadiliko ya kudumu na ya kuendelea kizazi baada ya kizazi. Kama twataka hayo, tuandeni mapinduzi ya kujenga uongozi wa kimaadili. Tatu, katika matokeo ya maadili ya kitawali katika jamii, wanasema hujenga atumanina. Hujenga atumanina. Na tumanina ikijengeka mengine yote huya. Leo mukiketi katika makongamano ya kujadili kitu wanachokiita katika lugha ya Kiarabu leo chaitwa tanmia, kuboresha. Mfano leo tukitaka kuketi kuzungumza kama Lamu, ama tukitaka kuketi kuzungumza kama Kenya, ama tukitaka kuketi kuzungumza kama bara Afrika, vipi tutaliboresha bara la Afrika, au vipi tutaiboresha nchi yetu ya Kenya iwe na ustawi katika kila kitu? Watakwambia hajaru zawia, lile jiwe la pembeni ni nini? Security, sio security. Huwezi kuboresha uchumi wala kuitisha investors wala kuambia watu waekeze pesa zao mahala ambapo hakuna security. Huwezi kuambia watu kuboresha ziwanda, watu waje waboreshe ziwanda ili liwe lile le eneo litakuwa lina factories lina nini kama hakuna security. Huwezi hata mambo mengine, hata education, hata kila kitu, huwezi kuanza katika kitu kinachoitwa atanmia alijtimaia kama wanavyosema, mpaka uanze na masala ya al-amn wasalam. Lakini Uislamu wasema sipo hapo mwanzo.
Hapa napenda unini sana. Sipo hapo mando. Ni kweli maneno haya. Uislamu waamini kwamba security ni chanzo cha mambo mengi. Na mkitaka kuhakikisha mambo haya, somani katika suratu Al-Amtara. Mutayaona haya. Al-Amtara ma li'ilafi ile. Li'ilafi. Wadena faliya'budu rabba hadhal bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ameitukua al-amnu min al-khawfi ndiyo msingi wa kupata chakula na ndiyo msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mkulima ndio atakwenda mashambani alime kama hakuna security hende mashambani. Kila mfano. Lakini hii security nayo huletwa na nini? Hapa. Al-amn. Ndio ninapotaka mimi wakati maadili yanapotawali katika jamii ndipo yanapojenga security. Maadili. Ule mui uliokuwa kabla ya nyaka 50 na 40 watu wakitoka wakituyareza, watu wakitoka wakifunga kufuli, ni ungongo. Funga ungongo tu kwa kadri ya kumfahamisha mtu kwamba hatuko. Ile ni security ama si security? Tulikuwa tumhitaji polisi. Ni mrongo anayeamini kwamba polisi na jeshi waweza kuleta security katika jamii. Ni mrongo. Bali mara nyingine waweza kuwa ni sababu ya kuongezea kukosekana kwa security katika jamii. Tunaanza kwenye maadili. Wakati kila mtu anapojihisi kwamba hakuna tishio kutoka kwa mwenzake. Wewe, tumefikia wakati sasa madirisha hayatoshi, milango hayatoshi ya mbao, paka uengeze na nini kwa yuu? Na chuma, na grili kwa yuu. Kwa nini? Amu wewe ulikiteza kutoka kule hospitali Fisharizi kwa maguu peke yako saa 7 usiku, saa 8 usiku ukenda zako paka Tundani. Na si amu tu, mimi mara nyingi napiga mifano ya amu kwa sababu ndipo mahala ambapo nimepaona. Lakini hivyo hivyo mukenda katika zisiwa. Nyaka za nyuma. Lakini kunapokosekana maadili, maadili ndio yapekea kukosekana tumaanina. Hini katika upande wa security. Kuna lugha moja watu wapenda sana kuizungumza katika sisi. Lugha yenyewe ukwambia umewaona kina fulani, wana vile walivyoendelea, umewaona. Wajua nini ustadhi? Nini? Wapenda kusaidiana. Kusaidiana vipi? Mtu aweza kwenda mahala wewe ukamwambia mimi sina kazi, sina nini, akatunda 500 akakupa ukaenda ukaanza biashara. Kweli? Kisha wao kule zile 500 urudisha ama hurudishi? Urudisha ama hurudishi? Akitoridisha haishi, atakwenda nazo paka akhira. Unajua nyu isoma picha nusu. Wameeka mikakati kwamba hatuwezi kusaidiana kama hakuna security. Ikiwa leo wewe wamsaidia mtu, kesho akuruka akubadilisha kufanya wewe ni adui, utasaidia vipi mwingine? Kweli wao saidiana, wamepekana mbee, wameanza biashara, hupeana paka milioni 10 bila mkataba. Hakuna mkataba, nenda tu mwambie mtu mimi bwana nitakufanya kazi nitakanga milioni 10. Wazee wangu wawili, muona wao umechukua milioni 10 haya.
ule atatukua atakwenda atafanya biashara atazirudisha. Sasa kukosekana uaminifu ndio kumesababisha kutosaidiana. Mimi sikubali kwamba jamii zetu zilikuwa hazisaidiane. Kabla ya monopoli, majua nikisema monopoli nafikiri nendelea. Hapa wakati walipokuwa watu wa kilima, kulikuwa hakuna benki. Kulikuwa hakuna zikozi. Kulikuwa hakuna mikopo. Wakulima walikiingia mini, naenda kaulize kiunga, naenda kaulize miyote. Walikiingia kwa matajiri wenye maholsela, wakitukua zakula kwa mkopo. Hakuna mashahidi. Wakienda zao shamba, wakifanya nini? Wakilima. Wakimaliza baada ya mwaka malimo, wamerudi na buru, wamerudi na mtama, wamerudi na mte, wamerudi na nini? Wakikatiana. Kwa mababa, na zile senti ule, manake mindi mwambia na nke wangu, ayo kutukua hapa, waliko kitukuliwa sukari pale, mayani nini, upijua isabu, kwa mwaka mzima weo umetukua nkaribu shilingi 30,000-40,000, wakati ule mathala na senti nyingi hizo. Sasa takuwa gunia ngapi hizo za mte? Mathalan gunia 10. Haya gunia 10 hizi zangu utakazo kubaki mimi nitakuta kunini. Kwa hivyo kulikuwa hakupekani kwa chini. Kulikuwa hakurukanwi. Na siku ya pili makani akianza kulima atarudi tena wapi? Pale pale. Leo watu hawasaidiani kwa sababu hatutaki kuona, sisi tunataka kuwalaumu wenye nazo hawatusaidii. Hatutaki kujilaumu tuliosaidiwa hatukuzirudisha. Hakuna uaminifu. Ni katika akhlaq. Sasa ikiwa mahala hakuna uaminifu, ni mtu gani ambaye ataka kutoa hiyo inaoitwa siku hizi nini? Nguvu nini? Nguvu mali, sio? Tanzania wana maneno yao. Ku empower, economic nini? Empower. Maneno hayo unenwa sana. Vipi economic empower? Yaani uje ushike zijana 10, 20, hawana kazi, wape shilingi 20,000, hala wewe nenda kaanze kuzanya mitumba, wewe nenda kaanze kuzanya kadhaa, wewe nenda. Nini mafikiri kazi kubwa kupata laki moja? Ni kiongozi gani anaweza kushindwa kufanya mambo haya? Mimi binafsi naweza kufanya mpaka jana 50, lakini sifanyi. Sifanyi na msiniandame kesho. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dhamana ya kurudishwa senti. Laki tano ni pesa gani mpaka tungoje kaunti ya kutupa pale Nkunguni? Laki tano ni pesa gani ambao wewe waweza kutukua zijana 10,500 ukampa kila mtu shilingi 50,000? Biashara ya mtumba nawaambia jamani, na kama mtu hajui habari hizi aende akafanye research. Hakuna biashara yenye senti kama biashara ya mtumba. Yataka rasilimali ndogo sana. 50,000, 100,000 wewe ukianza biashara waweza kutengeneza senti kwa mwezi, hata uweze kustaajabu wewe mwenyewe. Pengine waweza kutengeneza kila nguo kiuza 200-300. Hizi ni kazi. Haweza kuimpower watu, lakini ni lazima kuwe na maadili ambayo ya kujenga uaminifu kwa dona. Kesho dona ajue kwamba akitoa kuna dhamana. Na hayawezi mambo haya kuendeshwa kwa makoti na polisi. Akhlaq. Akhlaq ndio zinazokumfanya. Leo watu watakwambia ustadi, maduka yetu yako wapi? Kwambia hawa jamaa mingi wametoka maduka yote. Hoja kubwa, hoja sisi tupenda sana kujitetea mara nyingi. Kwambia wajua ustadi usaidiwa na makanisa bwana. Sawa, usaidiwa na makanisa. Senti ngapi makanisa wasaidia? 10,000-10,000. Ili mtu afungue kioski. 20,000-20,000. Ziko tele waislamu waweza kufanya. Wako wenye kufanya kazi na walio waaminifu watazirudisha. Tuweni wa kweli, tusiadane. Hakuna. Kwa hivyo nani ataleta? Hakuna atakayekuleta. Kwa hivyo suala si masala kanisa ufanya misikiti hayafanyi. Suala tumekubali kuyatukua mambo kwa sababu juzi niliwaambia huku tena yakiwa yanatoka misikitini ndio inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Maana yake utukuliwa sasa hizi ndangu kila mtu aweza kula benzako, kwani wewe pia si ulikuwa utakuzengea uanda nini wewe? Wewe endelea tukona fisabilillah.
hatuwezi kupiga hatua. Akhlaq. Akhlaq ndiyo zatengeneza. Msikilizeni mwanachuoni anasema vipi? Husnul akhlaqi yab'athu tumanina fi hayati al-fard. Tabia nzuri ndiyo inaoleta utulivu katika maisha ya mtu, wa fi hayati al-mujtama, na katika maisha ya jamii. Kwa nini? Asema na kudumu kwa akhlaq ndipo unapopeka kwenye mwisho mwema, wal umuru bi khawatimiha, na siku zote mambo huangaliwa kwa mwisho, kwa mwisho wake. Aendelea kwamba wa kulla man tashara al akhlaq fi hadhihi al hayat, kila akhlaqi zikisambaa katika maisha yetu, intashara al khair wal amn wal aman wath thiqatu al mutabadala wal ulfa wal mahabbatu baina al nas, kutaenea pia kheri zitazidi, amani itazidi, kuaminiana kutazidi, mapenzi baina ya watu itazidi. Sasa mataka ni zaidi hapo. Watu watakapokuwa wapendana, watu watakapokuwa waaminiana, ndipo pale. Leo tumefika wakati, ndugu zangu poleni, mimi hugonga mambo ambayo tunayo magumu mengine, lakini kuna wakati ukitaka kujitibu, ukisita maradhi, msita uchi hafanyi nini? Hazai. Leo tumehufika wakati mpaka kusaidiana kutakosekana. Kusaidiana hii ya barabarani, si kwambi kusaidiana ya malaki, kwamba mtu umemuona amekuilia na matatizo, utunde shilingi 50 umpe. Pia urongo umekuwa mwingi. Urongo umekuwa mwingi. Na umefika wakati wewe huna time, huna time ya kupoteza, ya kuenda kuhakikisha ni kweli ama utofanya kazi tena wewe. Yani mathala amekuwa mtu amekusimamia, wajua mimi nitoka hospitali na nimeandikiwa dawa na hizi dawa sina senti, utakubidi utoke mwenyewe uende paka chemistry uangalie ni kweli ununulie dawa. Sasa utafanyia watu wangapi kwa siku? Haya, umefanyia watu watano, wewe mwenyewe kazi yako utaifanya lini? Jamii lazima ijengwe kwenye fikra kwamba ya kuaminiana, mtu amekuomba mpe. Lakini kumeingizwa urongo mwingi. Leo kumekuwa na acting. Juzi naonesho kuna product mpya imeletwa hapa mwini. Juzi baada ya marafiki zangu wamenitukua kanambia umeona ya mambo haya mapia. Anambia hawa ni kama wale kampuni wale hutolewa asubuhi wakafanya ile kazi wakatukuliwa asubuhi wakazirudisha. Simayayua mambo haya. Haya yako Nairobi, yako Mombasa, yako Tanzania. Kuna watu watukuzie, watu ziwete, siwi watu gani. Wamewaweka kwenye nyumba, huwalisha, huwavisha, ni kampuni. Asubuhi upewa, mwenye kigari, mwenye gongo wakunda yao, mwenye kadhawa kagawanywa. Huya gari aswa ikawa sprayed kwenye mita. Wakaekwa ntahunu wawili, ntaulewa tatu, ntaulewa nne. Wale ukusanya kutoka asubuhi mpaka magharibi. Magharibi huja gari kama tuku kwa wote, ule kapeka shilingi 3000, ule kapeka shilingi 5000, zote akazitukua boss. Yeye amedhaminiwa tu mahala pake pa kula na kulala. Yapo ama hayapo haya mambo duniani? Amu yameingia. Na sitaki kunena mahala fulani, mahala fulani wameitwa, wameze kuwekwa kazingelea balaa, akatukua responsibility ya mambo yoyo. Lakini ashaanza. Sasa kesho utafika wakati kila mtu atazimia mfuko wake. Sababu isikuyua msaidie nani, simsaidie nani? Na jamii ya Kiislamu haiwezi kutembea bila ya kusaidi, bila ya kusaidiana. Jamani, kikiondoka kitu cha kusaidiana hakuna jamii. Kwa sababu kusaidiana si asokuwa nacho. Kila mtu hahitaji kusaidiwa na kila mtu lazima asaidie. Hata yule ajionao anazo, kuna siku atakuwa mahala itabidi nini? Asaidiwe. Si msaada wa pesa. Wewe waweza kuwa una pesa, lakini ukiwa na pesa humiliki kila kitu. Waweza kuwa tu wewe nyumbani umetokewa na yambo, wataka watu mtaani watie mkono kukushikia friji uteremshwa. Ni msaada, si msaada?
Waweza kuanguka ukaumia guu, wataka mtu akushikili. Waweza kuwa una mzazi nyumbani, wataka kumtoa kwa kicha, kuna mbalesi huko, wataka upige yowe jirani, watu wae wakushikie, mumwangate, mumpeke wapi? Hospitali. Ni msaada, si msaada ule? Pesa zako peke yako zafanya kila kitu? Lakini sasa kila mtu akiziwia chake, kila mtu akiziwia chake, ndipo pale tutafika katika jamii, watu huanguka barabarani, utoka na povu na jamaa kupita. Kila mmoja kuangalia namna hii, na wengine huona pengine kikupita karibu pia utamwambukiza, na hatua huziongezea mbali. Wale wamefikishwa pale. Hili ni moja katika kukosa maadili. Na ndio utakuta leo, sasa nije kwenye siasa kidogo hapa. Leo mpiga kura sote hatuamini tunaowatagua, na tunaowatagua hawatuamini. Hii ndio reality ya mambo. Yaweza wewe uko pale kwenye ule mkao kwa maslaha yako, lakini ikija masala kwamba mimi namvoti huyu na muamini kwamba ni kiongozi, na yeye akupa wewe maendeleo kwa sababu akuamini kwamba ni raia, hakuna kitu hiki. Angalia siku hizi, mara wamebadilisha strategy siku hizi. Kile jamaa wote wako umra siku hizi. Lakini zamani si huyu watu walikuwa utakwenda kuzika, utakwenda kadhaa, utaitolea, utafanya kampeni, sio? Ikiadia na siku ile kesho kura pia upoi. Pia upoi. Haitoshi, mpaka siku ile sitaki kuyapigia debe haya mambo makosa, lakini nataka kuwaonesha mpaka katika yale pia kuaminiana. Utakwenda umpe mtu senti kisha umwandamishe na polisi, na nataka hakikisha ameingia kituoni kuvote ama kungia. Ukifanya matezo na katikati ya ndia mehepa. Na mzee kutokuwa na nani? Sisi tuona mambo yale ni mambo simple. Lakini yale yamaanisha nini Sheikh? Yale yamaanisha kuanguka ubinadamu wetu kiasi kikubwa sana. Kwanza fasharahu bithamanin bahs. Sema ndia ya nabia, kiso cha nabia Allah Yusuf. Kwanza wauza utu wako kwa thamani ndogo sana ya shilingi 500. Pili, na katika hoko kuuza bidhaa moja huzanyiwa watu 10. Ushawahi kununua ardhi kwa mtu? Ukienda ukenda na mahali jamaa mmeinunua ardhi bala fulani, jamaa kwambia umewa hiyo. Nini kwambia hiyo ardhi shazanyiwa karibu watu 10. Amenitenda Sheikh. Sasa ni atakao kupata mbegu kutoa title deal. Sasa na yetu na kura moja wewe huzanywa kwa watu wangapi? Kwa watu 10. Na pengine mpaka umesikilia mlangoni pale kituoni, huyu ayua kama utamvoti nani? Huyu ayua utamvoti nani? Hii ni nini? Mimi siangalii kisiasa. Mimi naiangalia kuanguka kimaadili. Ni maadili yani. Ya kwanza umeamua kuvote na umeona kuvote ni sawa kwa imani yako, na umeona fulani ndio afao kuvotiwa. Kwa nini utukue pesa? Kwa nini? Na umeona hawafai ni shere, kwa nini na wewe uwe kama wao? Wewe ni kanena kila umma, kila mtu hamwamini mwendani wake, na kila mtu humlani mwendani wake. Raia hulani ziongozi, na ziongozi hulani nani? Raia. Sikizani nyinyi leo. Mkija kwa raia kwambia hatuna ziongozi, tuna zinyozi. Sio hiyo mineno ya siku hizi. Jamaa kwambia hatuna ziongozi bwana, zinyozi tu. Hani ndani kwa sababu kuna umma nawe. Umma ataujengee mnara wa dhahabu, kesho takuya mtu tatoa shilingi 50 tamtukua. Kwa hiyo watasude tu watie kapuni twende nao. Sasa sikizeni hizi lugha kutoka pande zote mbili. Kila mmoja mlani mwandani wake. Reality nani? Sote tuko hivyo. Kwa sababu haithu ma takunu yuwalla alaikum. Mulivyo ndivyo mnavotoa dini ziongozi. Hizo ni katika faida ya akhlaq. Mwisho ndugu zangu, mwisho. Akhlaqi, narudia, zina uzito sana katika Uislamu. Uislamu umeupa akhlaqi nafasi kubwa sana. Jana niliwaambia ule mwanachuoni alionena aya za ibada ni 130. Aya za akhlaqi ni 1100.
na 500. Muhimu sana hapa tupashughulikia. Na kupashughulikia ni vipi? Nimepata maswala gani sasa? Sasa ustadhi ni vipi tutajenga akhlaqi? Ni jukumu la nani? Kwanza tunahitaji turudi kwenye drawing box. Swala hili muhimu sana. Tukubaliane pa kuanda ni hapa. Tusirushiane majukumu. Naikwambia, sasa taka tuande. Tumekubaliana pa kuanda ni hapa. Tuko tayari, tutainvesti hapa. Ama ni kwa kadiri ya kupumbaza roho tu unitupie mimi jukumu ende zako. Kwa sababu kuna tools na kuna mambo lazima tuyarudie kuanda hapa. Na hayo mengine tuyawate mambo. Naam, mimi naamini kwamba uongozi nitakuja kuuzungumza sehemu ya tatu. Uongozi wa kidini ni uongozi unaotukua jukumu kubwa la hapa. Kuliko la kutoka mai, kuliko la kutoka la kuzinywa taa, kuliko mengine. Yaani tumeshikwa polisi. Uongozi wa kidini, kazi ya taasisi za kidini, mimbari za kidini, kazi yake ya kwanza ni kuwajenga watu kimaadili, ndio ile wayuzakihim. Innama bu'ithu liutammima, lakini sitaki kuyarukia mambo. Nafunga leo topic hii ya uongozi wa kimaadili, kesho ningie katika uongozi wa kijamii. Lakini nitakuja kuzungumza katika nukta ya kupotosha uongozi tukakosa viongozi. Nitakuja kuzungumza kule, kuna nukta nitaizungumza, khaltul awraq, karata zinavyotanganywa. Yaitwaje nukta yenyewe? Khaltul awraq, karata zinazopotanganywa. Pamapiku tusielewe, pamapiku paturufu tusielewe paturufu. Kivipi? Mfano leo utasikia mtu jamaa bana alikotembea ndiani imeshikwa kwa polisi. Mkoro kosa didarusi. Mimi nitaja jina langu, sikukusudia jina langu. Yaani uongozi wa dini. Nani kwambia kazi ya uongozi wa dini kutoa watu polisi? Silaumu. Kwa sababu tumefilisika kwenye sehemu za uongozi, tumekwenda kutukua majukumu ya huku, tumeyapeka huku, pa mapiku tutumia turufu, pa turufu tutumia nini? Mapiku. Kuna mahala ni kazi ya viongozi wa kisiasa. Kuna mahala ni kazi ya viongozi wa kimtaa. Kuna mahala ni kazi sijui ya viongozi aina kadhaa. Kuna na mahala ni kazi ya viongozi wa kidini. Lakini kunapokuwa player, wewe ushawahi kuteza kwenye timu ile namba 6 ya zamani? Ah? Jana sasa sijui uteza ile. Waikumbuka namba 6 ya zamani? Ah? Uzunguka uwanda nzima. Mbona ukiambiwa zamani namba 6 umekufa ndo yako. Wagoli ngoli namba 2 namba 2 namba 3 namba 3. Hey, namba 6 kwa nini? Ndio mashekhi tunavyopelekwa Swiss. KCPE mashekhe. Sijui performance mashekhe. Sijui watu wameshikwa polisi mashekhe. Sijui mai hayatoki mferejini mashekhe. Sijui taa huzinywa nani mashekhe. Sijui mpaka kesho. Wajua kama siku hizi nimeupokea simu kila siku. Ustadhi, mataka munene nao hawa wamesimama vingi kitu tani. Nyinyi ndio masuula mama Allah. Sisi ndio masuula mama Allah. Kwani wale walosimama sufaha? Yaani madazimu wale walosimama? Ama nyi huambia wana master? Nisi unena wana master? Kazi, yani usu nini mimi? Sijui tumeelewana. Naam, yaweza kunihusu kama raia katika hii jamii, lakini kama role yangu ya shekhe, la yahusuniana.
pia tutataka tuketini sengine tupangeni lipi tutalipeka wapi lipi. Leo ndio utakuta mashehe wametoka kwenye madrasa, wametoka kwenye zumba kusomesha, wametoka kwenye kuyeya, waende mabaraza ufanywe semina tu. Poleni ha. Kwa kila siku undwa chombo kingine. Kiuliza ni, yani tumekuwa, tuapekwa kama wanasiasa, wanavyopelekwa. Na tuna role katika hii jamii tunataka kuja kuiteza. Naam, nisifahamike makosa. Shekhe ana jukumu la kunini, observe jamii. Ameona kuna kosa la kisiasa kule, alimention. Awaambie umma kuna kosa la endelea. Kumention kwake hakumaanishi lishakuwa jukumu lake. Pale juzi niponena mimi, mathala leo usafi wa huu mui, hatutaki county government sisi. Kila mtazi jana undani grupu, kesho tambia, stadi umepanga mpango gani kuhusule ya mbule mita? Mimi ya ni husu nini hayo? Mimi ni mewapa idea. Ama ntoke na mimi kesho nende kila mtani nulie watu zikapu, nulie watu mapeo, niwapange. Hono ndio uongozi? Hono ndio ule lowiza mimi lowita uongozi wa Superman. Hakuna uongozi wa Superman. Kwamba tuangoja, ukinena kitu endo uye ufanye, uimplement, utekeleze, na mwisho kiharibika, wambia mambo yenu yale meharibika. Chakumbuka memaliza, matole kiswa chakutekesha mara moja. Reality lakini utekesha. Utasimama hapa kesho utaingia kwenye uongozi wa kijamii. Katika miaka ya 90, nafikiri mwalimu wetu, mzee wetu hapa Sheikh Othman atayakumbuka uzuri sana mambo haya. Kwa sababu walikuwa wakati huo wao ndio wakombee katika kufanya sisi nzijana. Kulikuwa na shida sana ya mai hapa hapo. Shida kisawa sawa ya mai. Moja katika taasisi ya kidini iloteza dauri kubwa kutatua matatizo ya mai na najieleza si kujisifu. Ni Swafa. Taasisi ya Ahlul Bait ilifungua karibu zisima 20 na kitu ndani ya Amu hapa. Basi, tukaenda tukafukua, huambiwa tumtaa fulani, kuna tatizo, kuna kiwanda kimepatikana, ufukuliwa, paka tukishtuka tuna zisima 20 na kadha. Nataka kuambia tu hivi, wakati ule kuzimaintain zisima zile ili kitu kosti 1050 kwa mwezi. Na wanaomai watu wengine, si wafanyikazi wa Swafa. Mpijua simu tu, kile kisima chenu mfereji umevundika. Upijua simu, kile kisima chenu mashini yao imeingia upepo. Basi kuna mwana ndo kabisa, kile kisima chenu kumeingia paka amekufa. Si maneno ya kuzua haya. Nakumbuka ule dona mwenyewe siku moja akimwambia ndugu yangu mkubwa ambao ni shekhe, alimwambia kuanzia leo zifunge zisima zote na upo uwezekano wa kupata lori kwenda kuzifusia. Mbeo uko uwezekano kupata nini, zikafusiwa haswa, zikawa kuna tena. Kiasi hiki ya, doona kutoka rabuni, metuwa mkono. Ya haksi ya ona mimi mabuna naimia. Shingi 1050 huni toa, mekufugulia kisima, na mfereji nkutidia mimi, na kila mwezi ni kubajidisha mfereji, na doona kikatika ndrano pinyua simu mimi. Kuna mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunyosha hizi tabia zetu inshallah. Atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.